kwa sababu ya ule ushirika ambao mumeweza kuonyesha kwa mtoto Derek ambaye aliweza kupigwa risasi na Zakayo. Tumeenda pale, tumeweza kuungana na familia ni kwa sababu ya kuwapatia kuambia makiwa. Mimi nataka niseme hivi. And I want this to go straight to Zakayo. Mimi nataka nikuulize hivi Zakayo. Hujaweza kutosheka. Haujatosheka na roho za wa Kenya. Nakumbuka 2007 and 8. Ulichomea watu kule Kiamba. Watu wakakufia huko kwa kanisa. Ninakumbuka Bibi Pendo. Ninakumbuka KK Chako Bochuma. Ninakumbuka roho ya Msando. Na bado hujaweza kutosheka. Na umechukua Derek. I gonna want to tell you ya kwamba Eric ataweza kulala hivyo. Atakunyonga. Na mimi umeanza kukonda. Sasa hii ndio utaenda kukonda sawa sawa. Kichwa. Nataka nikuambie hivi William Ruto. And I want you to hear me very well. Hizi roho zote umechukua na damu yao umekunywa. Na ya Derek haitaenda bure. Derek atakunyonga kuanzia kwa shingo mpaka mwili wote. Sasa hii umeanza unaenda ukiisha. Mimi nataka nikuambie hivi. Wewe Zakayo pamoja na Gacheda, pamoja na Koome, sijui ni nini. Mimi nataka nikuambie hivi. Kwa sababu ya mtoto Derek kuanzia kesho tuko kwa barabara na tunakualika ukuje utuue vile uliweza kuua Derek. Fry mama yako wewe. Kumbafu kabisa. Na uache uombaki. Matako ya mama yako.